Sasa leo muna historia king mm. Imekuwa ikiendelea sana na unajua wewe ulijiita king kwanza mm. we ni king ama wewe pia una yapi hapo tu mimi niliitwa unajua mm. ukiapointiwa sasa utakata e. Nikawa president akola kombinaje jalas nataka mm. ukue VP jalas unasikia VP wa nini kichwa ngumu tu sasa ukisema unaelewa And when I rebranded, nashukuru kwamba so much has also happened to my brand. Mm-hmm. After I rebranded, so now the brand is more corporate appeal, ikona more family value, mm-hmm. and I'm good. I'm happy, manze. Kwanza, one of the projects that I'm working on right now is with UNICEF mm-hmm. in Kenya. Mm-hmm. We're doing a collaborative project mm-hmm. into a Nakula Life na Adabu. Mm-hmm. Just telling young people, let's live responsibly. Mm-hmm. Unaelewa? Responsibly na manisha, let's work for success. Mm-hmm. So while you're doing that, pia tujichunge, kuna magonjwa, kuna nini. Mm-hmm. Yeah, and one of the deadly diseases unajua ni HIV, which was so ogopa sana kuongea. Mm-hmm. Yeah, man. Ukimwi ni kama pesa. Ukiulisha kila mtu anasema ana. Ana. It's the Hot Breakfast with Jeff and Jelano.